I respect our president. He has the right to express anything. But I cannot respond to him because of very important issues. One, respect for the president and his office. Two, I do not want to politicize issues of nurses. Council of Governors, they're not employers. Council of Governors are not employers. The employers are the county public service boards. And the Council of Governors, no governor has the power to hire anybody. Jumatatu alasiri, maafisa wa kitaifa wa chama cha wauguzi walikaidi miito ya Rais Uhuru Kenyatta ya kurejea kazini ifikapo Ijumaa au wafutwe kazi. Termination of the strikes in various counties are determined by the members through the branch leadership. Panyako amesema wauguzi katika kaunti 13 wamegoma na ifikapo Jumatatu wiki ijayo wenzao katika kaunti zingine 9 watajiunga kwenye mgomo huo. On Monday next week we have the following county governments which will begin the strike. 1 Murang'a, 2 Tana River, 3 Nakuru, 4 Siaya, 5 Kakamega, 6 Narok, 7 Makueni, 8 Pomet and 9 Busia. Ikiwa vitisho vya maafisa wa chama hicho cha wauguzi vitatimizwa, basi kuanzia wiki ijayo huduma za matibabu zitaathiriwa katika kaunti 24. Mgomo huo unatekelezwa kwa awamu na ulianza siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi huu ambapo wauguzi katika kaunti 7 walisusia kazi. Kwenye mkataba tata uliotiwa saini serikali ya kitaifa na zile za kaunti mwezi Novemba mwaka 2017 walitarajiwa kupata nyongeza ya marupurupu yao ya sare ya shilingi 1015 katika kipindi cha kifedha cha mwaka 2018 hadi mwaka 2019 kutoka kima cha awali cha shilingi 1010. Marupurupu hayo yanatarajiwa kuongezeka hadi shilingi 1025 katika kipindi cha kifedha cha mwaka 2020 hadi mwaka 2021. Marupurupu ya huduma za uuguzi pia yalitarajiwa kuongezeka hadi shilingi 1023 katika kipindi cha kifedha cha mwaka 2018 hadi mwaka 2019 na hatimaye kufikia shilingi 1030 katika kipindi cha kifedha cha mwaka 2020 hadi mwaka 2021. Purity Museo, Darubini.